Leo tumepiga pesa. True. Unajua nini? Nataka tufike pale ghetto, nichukue mpunga mwingine niongezie hapa niende kakoni kavute flat moja kali nzuri tutundike pale. Acha ujinga, siku hizi watu wajanja waendagi kali yako, nendeje kali yako wakati watu wanaenda dukani kwetu. Unapata TV kali kabisa, afu unafanyiwa delivery, unaletewa popote pale ulipo. Acha umama. Basi acha ubaba. Au acha vyote. Tukwa tunaenda dukani kwetu.